inasema there will come a generation utakuja kizazi that is pure on their own ambayo ni mzuri sana machoni pa mama but they are filthy lakini wako na uchafu they think they are pure wanadhania wako sawa they think they are clean wanadhania wako safi but they are filthy lakini ni wachafu but they are not doing the will of God lakini hawatendi mapenzi ya Mungu that's why God will come to judge our motives kwa maana Mungu atakuja kuhukumu lengo letu because in the ways of men kwa sababu katika njia za wanadamu they seem clean inaonekana ni mzuri sana but God will come to judge the motive lakini Mungu atakuja kuhukumu lengo people are using this motive watu wanatumia lengo hili as an excuse of sinning kama sababu ya kutenda dhambi as an excuse of breaking the word of God kama sababu ya kuvunja neno la Mungu and you hear somebody saying na utasikia mtu akisema no matter what I do haijalishi kile ambacho I have a good motive niko na lengo mzuri I have a good purpose niko na jambo mzuri I am doing it with a good motive naitenda na lengo mzuri I am not doing it with a bad motive sifanyi kwa sababu niko na lengo baya people are using that word watu wanatumia hilo jina you see na kile si God kufanyia Mungu dhambi people are robbing watu wanaiba and he said God will look my motive na nasema ya kwamba Mungu ataona lengo langu you know if I did not steal unaona kama sikuiba that day we would be hungry in our children hiyo siku tungelala njaa na watoto wangu God will judge through his word Mungu atahukumu na neno lake not through the motive sio kupitia lengo people are sinning watu wanafanya dhambi people are fornicating watu wanafanya usherati people are doing abortion watu wanafanya wanaovya mimba people are killing watu wanaua people are lying watu wanadanganya I'm saying oh God will look my good motive na nasema ya kwamba Mungu atangalia lengo langu mzuri that God knows and Mungu anajua God knows Mungu anajua I do not have any other way sikuwa na njia nyingine yoyote that's why I fornicated kwa maana nilifanya usherati God knows Mungu anajua I do not have any other excuse sikuwa na sababu nyingine yoyote that's why I lied kwa maana nilidanganya God knows Mungu anajua that we are living in the end time ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho God knows